inashughulikia sana shida za mipupa na asa watoto ambao wako na shida za ulemavu na shida zile zingine za viungo za mwili. Jana tuliata kuona watoto 70 ambao waliweza kupata hii unduma. Leo tumeona 40 na bado tunaendelea na kutoa unduma hizo za watoto ambao wako na changamoto za kutembea na viungo mbalimbali za katika mili zao. Shida nyingi za ulemavu huletwa na wazazi kutoenda kwa hospitali wakati wa kupata mtoto, na wakizalia nyumbani shida kama hizi zinatokea. Singine pia watoto wanaweza pata shida ambazo wazazi hawaelewi, lakini kwa sasa tumeona watoto kadhaa ambao wako na kasoro za midomo ambazo zinaitwa cleft lips and palate. Pia tumeona watoto pia wengi sana wako na shida za miguu, na wengine pia wako na shida zingine ambazo hawezi kutembea vizuri. Kunao pia wataweza, hata wakiweza kufanyiwa upasuaji pia, kuna wengine pia ataweza kufaidika kupitia upasuaji, lakini wanaweza pata vifaa zingine kama zile miti za kutembea nazo ambazo kwa kimombo tunaziita crutches. Wengine watazeje zile ngali za mingurudumu ambazo zinaitwa wheelchairs. Kwa hivyo hao watu watataitika. Gukite gwetho rigitani guko na ni data ithika na no juge nyomiririe aciari arĩa mena ciana ta ici matigakue ngoro to ni data ithika. Mana kwa kore tu na CP na leu ni dabu kukiria sajari ya maguru. Kijafi. Gira asiyari ya mena siyana taishio kure mishini, matike kuhitha siyana isio, mashiumirie, ni todu budu wadhe na kanya, kamu tulire wake, todu mutulire nega yuhea naga, todu gayona kenia medete, na mobili ogwa mahana, no wira wa mushiyari ni kuramata na gutugata, wira wa dagitari na kenigudu wadeka, na ke wira wa gai ni kuhonia. Na otu radhi toki maen karejaga, manyitanire na mawatho mare methe ini wa bururi makugatwo na kadi ya NHIF, tondu ona akure na kadi ya NHIF onathiĩ kĩjabi no ikũmũteithia na mwana ũcio nĩ agũthondekwo hatarĩ na marĩhi.